Simba ni mnyama mkubwa miongoni mwa wanyama jamii ya paka. Simba wamejipatia umaarufu mkubwa kwa sababu ni wawindaji wazuri, ingawaje sio wakimbiaji wazuri, ila hunyata wakati wa kuwinda. Ni kama wanyama wengine wenye ushirikiano, simba wana majukumu ambayo kila mmoja anatakiwa kuyatimiza katika kundi lake. Kundi la simba huwa na majike na watoto wachache ambao ni warithi wa simba dume. Simba dume ana wajibu wa kulilinda kundi lake lisipatwe na janga lolote. Kitu ambacho watu wengi hawafahamu kuhusu simba ni kwamba majike ndio wawindaji wakuu katika kundi la simba. Japo kwa muonekano, simba jike wana muonekano wa maumbo madogo kuliko simba dume. Wakiwa katika mawindo, ushirikiano ndio nguvu yao ili kuongeza ufanisi katika mawindo yao.